Sana TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم darasa letu lisimama kama siku tatu hivi kwa sababu ya dhurufu ambazo imetokeza. Kwa hiyo leo kama tunalianza tena upya na aya 21 mpaka tutakapojaliwa mahali ambapo tutakoma inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم نويت التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والنفع والانتفاع يقول الحق سبحانه جل جلاله وهو أصدق القائلين وقوله الحق المبين. بسم الله الرحمن الرحيم وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهَا وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ كَثِيرَةٌ وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ. يعني آية 21 Mwenyezi Mungu anasema وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً na hakika mna nyinyi katika nyama hoa mazingatio. Mna nyinyi katika nyama hoa mazingatio. Nyama hoa makusudio ni hawa wanyama wanaofugwa, tunaowafuga majumbani: ngamia, mbuzi, ng'ombe, kondoo. La ibra, mna mazingatio, mna mawaidha ambayo ta'tabiruna biha, mnazingatia kwayo. Nusqikum mimma fi butuniha, tunanywesha katika vilivyo katika matumbo yao. Walakum fiha manafi'u kathira, na mna nyinyi kwao manfaa mengi. Min al-aswafi al-ubari wal-ash'ar wa ghairi dhalika, kama vile sufi, ngoya zile, nywele na sikuwa hayo. Wa minha taakulun, na katika hao mnawala. Hao ni manfaa ambayo mnayapata kutokana na wanyama mlio nao. Nao ni nyama hoa, yani wanyama wale tunawafuga: ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Mna manfaa makubwa sana katika wanyama hao. Mbali ya kuwa mnapata manfaa makubwa, lakini kuna mazingatio, kuna mawaidha makubwa ambayo mnayapata kutokana na wanyama hao, Yaani kule kuumbwa kwa ngamia na ng'ombe, mbuzi, kondoo katika nyama hoa na wafuga, kuna manufaa makubwa ambayo yale manufaa mkienda nayo na mkayatazama vizuri, mtazingatia na mtapata dalili ya kwamba uko uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba mtazingatia kuwa hiyo ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesheni, na kwa neema hiyo Mungu anastahili kuheshimiwa na anastahili kushukuriwa. Yaani mtu anaweza akapeleka macho yake, fikra zake, mawazo yake katika kuwatazama nyama hoa na yale manufaa yanayopatikana katika wale nyama hoa, kama vile maziwa. Yanapatikana maziwa, tunakunywa maziwa, na maziwa yana faida kubwa. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam safari yake ya Isra na Miraj aliwekewa vinywewa, katika jumla vinywewa maziwa yalikuwako, asali ilikuwako, maji yalikuwako, lakini Mtume sallam
akachagua maziwa, akaambiwa kunywa katika vinywewa kimoja wapo. Mtume sallam yeye mwenyewe akachagua maziwa, na maziwa yatokana na nyama hoa. Hata Jibril akamsapota kwamba ikhtarta alfitra, yani umechagua kinywewa cha kimaumbile hasa, umechagua kinywewa cha kimaumbile. Na Jibril alayhi salam anawafiki uchaguzi wa mtume katika vile vinywewa, kati ya asali, maji na maziwa. Anamwambia ikhtarta alfitra. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hawa nyama huwa mnaowafuga hawa wana manufaa makubwa sana ambayo yanapatikana kutokana na wao. Na kwa yale manufaa mkiatia katika fikra zenu, katika akili zenu, yatakupelekeni kupata dalili kwamba Mungu yupo. Mungu kudura zake zipo. Mungu anastahiki kwamba hii ni neema kubwa aliyokupeni. Kwa hiyo anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo kuheshimiwa na kushukuriwa. Na katika jumla yanayopatikana kama ilivyo katika surati An-Nahl, asema wa inna lakum fil an'ami la ibra, inafanana hii aya hapa, inasema nusqikum mimma fi butunihi min baini farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Katika surati An-Nahl kule Mwenyezi Mungu anaonesha kwamba kuna mazingatio makubwa katika nyama hawa, na kwamba vilivyo katika matumbo yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunywesha, tunapata maziwa khalisan yaliyotakasika, sa'igan lisharibin. Unaona, hayo ni manufaa ambayo yanapatikana kwa wanyama hawa, nyama hawa. Kuigeuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala damu kuwa chakula. Unajua Mwenyezi Mungu, unajua mtoto anapokuwa katika tumbo anakula chakula ambacho anakula nani, mama yake, na kunapatikana chakula kile baadaye kinageuka kupitia damu, kinakuja kugeuka kuwa ni maziwa kwa mama yake. Anakunywa maziwa akiwa nje, akiwa kashazaliwa anakunywa maziwa ambao ni kile kile chakula alichokuwa nacho ndani wakati yuko katika tumbo la mama yake. Lakini kupitia damu hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ameigeuza katika process ndefu, katika mwendo mrefu wa zile glandi ambazo zinageuka geuka mpaka kunapatikana chakula, inageuka geuka mpaka inakuwa ni chakula, inakuwa ni maziwa, haiwi ni damu tena, inakuwa ni maziwa. Yale maziwa yakitoka watu wanakula, kutoka katika ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika, ngamia kunapatikana. Hata atuambia shekhe hapa, hiyo ni kuna dalili, kuna kutoa dalili ala kudrati llahi ta'ala, juu ya zile kudura za Mungu. Zipi? Bitahawili damil mutawallid min alghadha fil ghudad ila labanin tayyib sa'igin sharabu, yani kugeuza ile damu iliyozalikana kutoka kile chakula anachokula, kikageuzwa geuzwa kwa kudura za Mungu mpaka igeuka kuwa ni maziwa mazuri yaliyo matamu kuyanywa, yaliyo matamu kuyanywa. Asema hayo ni manufaa makubwa ambayo yanayopatikana kutokana na hawa wanyama. Sasa mtu akiangalia tu hata ile umbile lake jinsi ambalo ameumbiwa huyo mnyama, na mgeuko geuko wa damu kutoka stage kwenda stage nyingine mpaka ikageuka kuwa ni maziwa, afu ile maziwa ikawa ni manufaa tena, mtu anayatumia huku anayanywa na nini, nipe maziwa ya moto bwana, mwingine nipe maziwa hivi hivi tu fresh, nipe hivi. Maziwa yale yana kazi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo anayoitengeneza mpaka anakuja kutokea kuwa ni maziwa, tangu ni damu mpaka kuja kutokea kuwa ni maziwa ambayo kwamba ni sa'igha lisharibin, yaliyo matamu kwa wenye kunywa. Ukijisikia burda, mpaka Mtume wa sallam katika kuchagua vinywewa akachagua nini? Maziwa. Maziwa tokana na wanyama. Mweleweka uzuri eh? Hiyo ni kudura za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitazama utaona.
Nasema hata ile hata mtoto kwa katika tumbo ile damu ya hedhi ya mama ndio inakuwa chakula chake katika tumbo. Alafu ile ile inakuja kugeuka akiwa kwa nje inageuka kuwa ni maziwa. Anakunywa tena akiwa nje anakunywa tena ile maziwa. Jalla jalalu. Eh, bado hujajua kama huyo ni Mungu. Bado hujajua kama huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kufanya vitu namna hiyo. Ndio anasema kuna dalili nyingi sana za kumjua Mungu. Sio zile dalili za naqliya zile za kuambiwa kwamba Mungu yupo, bali hizi ni dalili za nyingine za kiakili. Tumia akili yako katika kujua Mwenyezi Mungu yupo kwa kutumia viumbwa vyake. Mwavyo ni nyama hoa. Meleka uzuri eh? Yeah. Eh. Asema tashrabuna min albaniha, yani nusqikum mimma fi butuniha. Tunawanywesha katika vile vilivyo katika matumbo yake, matumbo yao. Yani tashrabuna min albaniha, mnakunywa katika maziwa yake, alkharija min baini farthin wa damin, kutoka kati ya farthi ni choo, mavi wa damin na damu. Watatakhidhuna minha samna wal jubna wa ghaira dhalik, kisha mnatengeneza vitu vingi tu, samli, jebini, siagi mnatengeneza, na sio kwa haya. Jalla jalal, nipe siagi shekhe, nipake pake kwenye mkate mkavu mno shekhe, wallahi billahi, nipatie siagi shekhe niweke. Haya masala ambayo manufaa mnayapata ni kutoka kwa wanyama mliokuwa nao, haimipelekei kujua kwamba Mungu yupo. Jamani, bado mnamkanusha Mungu kwamba hayupo, hamtazami tu hapo. Natengeneza samli, mnapata samli, mnapikia vyakula vyenu, mnapikia nyama zenu, mnapikia michicha yenu, mnapikia samaki zenu, mnapikia kila kitu, wali, mnapikia vyakula vyenu kupitia na samli. Samli pia ni dawa. Hata mtu akiungua ukimtia samli, ile maumivu haendelei na kidonda kiendelei kutokana na ile samli. Bado hayajakuwa ni manufaa hayo, mnayapata kutokana na Mungu wenu aliyokuumbieni wanyama hao mnaowafuga kisha ikawa mnawala. Manake tazameni Mungu alivyokuumbieni wanyama hoa kisha mkapata manufaa mengi kutokana na nyama hoa. Tazameni, ndio maana yake. Ndio maana mbele akasema walakum fiha manafi'u kathira, mna nyinyi kwa hao wanyama manufaa mengi. Mbeleke, manufaa mengi. Minal aswafi wal aubar wal ash'ar wa ghairi dhalika, min al aswafi, kama vile sufi, wal aubar, na ngoya zile, wal ash'ar, na nywele, wa ghairi dhalika, na sio kwa hayo. Hayo yote mnapata, mnatengenezea makoti. Sufi zile anatengenezea makoti, kwa mfano kondoo, yale zile ngoya zake watotuza masweta yale makubwa makubwa, wakati wa baridi ukivaa sweta lile wala usikii baridi maskini. Manufaa hayo. Nafanya vitu vya namna hiyo, mnatengeneza matandiko, mnatengeneza vitu vyenu vikubwa vikubwa, manufaa makubwa. Wa minha taakulun, na miongoni mwao taakuluna, mnawala mnakula chakula, mnakula mboga, mnapata utwezi mzuri, mnakula nyama hao hoa, mnawala. Lakini baada dhabhiha, baada ya kuwachinja, watantafiuna biha hayatan wa baada dhabhi, mnanufaika na hao nyama hoa wakiwa hai, na baada ya kuwachinja pia wamekufa, pia mnanufaika. Sema wachinji wamekishakufa, lakini baada ya kuwa wamekufa bado mnanufaika, mwala nyama zao, mwanyang'anyiana, nipe maini bwana, wewe mtoto, wewe nipatie utumbo.
Eh, ni manufaa yanayopatikana baada ya kwamba yule mnyama hayupo tena, hayuko hai tena. Kaisha chinjwa. Hayuko hai. Na alipokuwa hai ulikuwa unanufaika naye. Anatoa maziwa. Eleka eh? Eh? Watu wanapunguza zile ngoya zao na nini kwa ajili ya kutengeneza magodoro, kutengeneza kutengeneza makoti, masweta, manini wakiwa hai. Kisha ile magoya yanakuwa tena. Ndio namna yake. Lakini na baada ya kumchinja pia anapatikana manufaa pia baada ya kufa kwake. Na kula nyama zake. Yale makongoro, ah, mazuri sana yale kwa mambo ya mifupa. Yale ukila makongoro na nini, basi afya yako inarudi haraka haraka. Eh, kama umedhofika ulikuwa unaumwa, watu wakuletea makongoro asubuhi na jioni. Ah, ni manufaa baada ya dhabhi. Eh, ni manufaa ambayo mnayapata. Sasa Mwenyezi Mungu katika kutaja haya anataka tuelewe kwamba tunanufaika sana nao. Hata pale aliposema walakum fiha manafi'u kathira, mna manufaa mengi, tunataja ni machache, lakini mwayo ni biashara. Natoa ng'ombe zako, mbuzi zako, kondoo zako, unawapeleka mahala fulani, unauza wawili watatu, unapata pesa, unasomesha watoto, unapata pesa, unalisha watoto, unapata watoto, unamtunza mkeo, unapata pesa, unatoa sadaka, unapata pesa, unasaidia Uislamu. Manafi'u kathira, manufaa mengi ya aina mbalimbali kutoka na hao wanyama. Wa alaiha wa ala alfulki tuhmalun, na juu yao, na juu ya majahazi, tuhmaluna, mnabebwa. Yani mnabebwa na hao wanyama wengine, mna kwa mfano ngamia, watu wanapanda ngamia, wanapeleka huko na huko. Ni mnyama ambaye ana ustahimilivu hasa katika jangwa kwa muda mrefu. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, kaifa khuliqat, hivyo amuoni ngamia jinsi alivyoumbwa? Anaweza kuvumilia katika jangwa kwa muda siku nyingi tu, anakunywa maji kisha anaweka akiba kwa muda siku 40. Hana haja katika siku 40 kunywa kitu chochote. Maji yale yale aliyokunywa siku ile, ndani ya siku 40 yanamtosha. Yale yale ndio anageuza na analeta tena nani, afu anarudisha kuyapeleka sehemu ambayo inakwenda maji kwa ajili ya kuondosha kiu. Anasafiri. Amebeba mizigo, amebeba watu na nini? Maji ndio yale yale. Fala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Hivyo haumuoni ngamia jinsi alivyoumbwa, namna gani ameumbwa? Litazameni maana yake umbile la ngamia. Wa ndio yeye wa alaiha. Na juu ya hao wanyama kama vile ngamia, wa alal fulki, na juu ya majahazi, tuhmaluna, mnabebwa. Hii amekuja kuitaja nyama nyingine ya baadaye. Ikiwa alaiha, hii alaiha inarejea juu ya nyama hoa. Na nyama hoa anayebeba mizigo na kila kitu hapa ni al-ibilu, ni ngamia. Wa alal fulki tuhmalun, na juu ya majahazi mnabebwa. Hiyo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeni. Huwa mnabebwa juu ya majahazi, lakini mnabebwa pia na hawa wanyama wakamipeleka katika sehemu mbalimbali. Imeelezwa habari ya wanyama kama ngamia, jinsi ambavyo anatumia muda mrefu na uvumilivu mkubwa. Na ndio maana katika wanyama waliokuwa bora, walikuwa kiukwa mbele na kuthaminiwa mbele za Waarabu, ilikuwa ni ngamia. Ilikuwa ni ngamia. Na anatofautiana, kuna ngamia mweupe ana thamani gani, ngamia mwekundu ana thamani gani, ngamia wa mwenye rangi ya kijivujivu ana thamani gani, ngamia mwenye mabakabaka mwenye viwa katika mwili wake ana thamani gani. Ilikuwa namna hiyo kwa sababu ya kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa wanyama hawa kwa msaada na kwa sababu ya kumtukuza mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam, mwanadamu ametukuzwa sana mpaka ikawa vitu hivi vyote kapewa yeye aweze kuvitumia. Dhahiri Dhahiri. Wa alaiha
wa ala alfulki tuhmalun. Manake ndio hiyo tulioieleza kwamba na juu ya hao wanyama ngamia, manake mnanufaika nao kwa kumibeba nyinyi na mizigo yenu, kama ambavyo mnanufaika na majahazi. Ndio ikaja hii neno wa ala alfulki tuhmalun, maana kama kwamba anasema nyinyi mnanufaika na hawa wanyama ngamia na nini, wakawa wanaweza kubeba nyinyi na mizigo yenu kama mnavyoweza kunufaika na majahazi yanamibebea mizigo na nyinyi wenyewe pia, na shida zenu katika biashara zenu na safari zenu mbalimbali. Dhahiri basi, naona tuguseguse haya za mbele mbili hivi, alafu kuweze kufanya hapa. Panaanza jambo jipya ambayo siku ile ilikuwa tukomee hapa, wa alaiha wa ala alfulki tuhmalun, ili tuje tuanze wa laqad arsalna nuhan. Lakini tumemaliza hiyo, labda tuchukue kidogo. Mwenyezi Mungu anasema wa laqad arsalna nuhan ila qaumi, na wallahi hakika tumempeleka Nuhu kwa watu wake. Faqala ya qaumi ubudu Allah ma lakum min ilahin ghayru afala tattaqun. Anasema wallahi hakika tumemtuma Nuhu au tumempeleka Nuhu kwa watu wake, Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam. Mungu ameasema kwamba kampeleka kwa watu wake. Faqala akasema ya qaumi ubudu Allah, anawalingania mambo ya dini, anasema enyi watu wangu nyi mwabuduni Mwenyezi Mungu. Ya qaumi, unaona ile mimu ina kasiri, ni dalili ya kwamba pana yeye ile ya nisba ya mutakallim. Ya qaumi, sasa kuondosha kwa ile ile kasiri ndio inatoa natoa maelezo kwamba hapa palikuwa pana haki ya kubakia enyi watu wangu, ndio tafasiri hivyo. Ya qaumi, enyi watu wangu, waabudu Allah, mwabuduni Mwenyezi Mungu, maana atiu Allah wa wahidu, mtini Mwenyezi Mungu na mpwekeshe Mwenyezi Mungu. Ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi Mungu asikuwa yeye. Afala tattaqun, hima hamuogopi adhabu yake Mungu kwa kuviabudu vitu ambavyo sio yeye, kuabudu masanamu na vitu vingine. Hamuogopi mimi, afala tattaqun, hivi hamuogopi adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kuabudu kwenu kumwabudu asiyekuwa yeye. Haya ni maneno ya Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam, anawaambia watu wake baada ya kutumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akampeleka kwa kaumu yake. Wanamuita Nabiullahi nani, Nuhu ni Adamu Thani, ni kama Adamu wa pili yeye Nabiullahi Nuhu, kwa sababu pale kuna mambo mengi ambayo yametokea, kizazi kikaangamizwa kama ambavyo tutasoma mbele baadaye, ikaja kaibukia kizazi hiki ambacho patikana mpaka sasa kutokana na Nabiullahi Nuhu. Wanazuoni mpaka wamemwita Adamu Thani, ni Adamu wa pili yeye, na ameitwa Nuhu kwa maana mengi tu, tutataja inshallah baadaye kidogo. Kwa hiyo akaambia watu wake, afala tattaqun, hivi hamuogopi nyinyi kuiogopa adhabu yake Mungu? Kwa sababu gani tuogope? Biibadatikum ghaira, kwa kule kuabudu kwenu kumwabudu asiyekuwa yeye, hamuogopi? Watu aina gani? Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wakasema wale wakuu katika wale waliokufuru katika watu wake, wakasema li atba'ihim, kuambia wafuasi wake, wafuasi wao, wakasema kuambia wafuasi wao,
ma hadha illa basharun mithlukum, hakuwa huyu ila ni mtu mfano wenu tu, ni kama mtu kama nyinyi tu. Yuridu an yatafadhala alaikum, anataka kujifanya bora juu yenu. Yuridu an yatafadhala alaikum, anataka kujifanya bora juu yenu, kwamba ni bora sana huyo mtu tu, basharu mithlukum, ni mtu tu kama nyinyi, hakuna chochote bwana kwa yunu, hajitaka kujifanya mtukufu tu bwana juu yenu nyinyi. Walau sha Allah, na lau angetaka Mungu, la anzala malaika, angeteremsha malaika. Manake yuridu an yatafadhala alaikum, anataka kujifanya bora juu yenu, bi an yakuna matubua wa antum atba'u, kwa yeye ni mwenye kufuatwa na nyinyi ndio wafuasi wake. Nyinyi kazi yenu kufuata tu, anayefuata ni yeye, kajitengeneze tengeneze asera mpaka atakuwa yeye ni matubua, ni mtu mwenye kufuatwa. Nyinyi ndio wafuasi, ndio utaratibu, na maneno kama haya yako mpaka leo, yakelipo mpaka leo maneno kama haya. Kuna watu kila ukimuuliza kitu baana lolote bwana, yeye atakusubiri hivi hivi hivi. Eh. Watu kama hawa hawezi kuachakua, usalama ni kizazi kile kile. Imeeleweka uzuri eh? Sasa Mwenyezi Mungu anasema, wanasema wao, wala usha Allah, wanaendelea kusema wale. Badala ya kusema kwamba huyu ni mtu mfano wenu nyinyi, yani kama nyinyi, anataka kujifanya bora juu yenu. Wala usha Allah, wanaendelea na maneno yao. Wala usha Allah, na lau angetaka Mungu asiabudiwe mtu mwingine asiyekuwa yeye, la anzala malaika. Teremsha malaika. Teremsha malaika. La anzala malaika, teremsha malaika. Sio kushuletea afa anadai huyo mtume. Mtume gani wakati yeye na sisi sawa tu? Yeye na sisi draw. Inakuwaje? Kama Mwenyezi Mungu kwa kweli anazuilia vitu vingine visiabudiwe na watu wengine wasiabudiwe, la anzala malaika, angeshusha malaika. Sio mtu. Ma sami'na bihadha, hatukusikia kwa hili ambalo analilingania huyu Nuhu, la kumpwekesha Mungu. Fi aba'ina al-awwalin, katika wazee wetu wa mwanzo. Hatukusikia sisi kwa wazee wetu wa mwanzo, hatukusikia hili analizungumza kwamba huko na Mungu tega kumpwekesha yeye peke yake, hana mshirika, hana nini. Asema hatujasikia, hatujasikia, hatujasikia bwana katika wazee wetu wa mwanzo, maana yake al-umamul madhiya, yani umma uliopita huko nyuma, hatujasikia sisi. Inhu, hakuwa Nuhu illa rajulun bihi jinna, isipokuwa ni mtu tu ambaye anawenda wazimu tu. Ni mtu tu anawenda wazimu, wenda wazimu wengi bwana, waljununu fununu, wenda wazimu sampuli nyingi. Hii ni sampuli ya wenda wazimu vile vile, wao wanasema maneno hayo. Mwenyezi Mungu anasema fatarabbasu, anasema fatarabbasu bihi, wao wanaendelea kusema fatarabbasu bihi, mngojeeni hata hin, mpaka wakati, mpaka muda mdogo tu katika zama za kufa kwake, mpaka muda mdogo tu wa kufa kwake, ngojeni tu mpaka wakati wa kufa kwake huyu Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam. Akafanya kazi ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala rabbi nsurni, akasema Nabiullahi Nuhu, e bwana wangu ninusuru juu yao, bima kadhabun, kwa sababu ya kukadhibisha kwao, kunikadhibisha mimi. Ninusuru ya Allah, kwa sababu ya kukadhibisha kwao, kunikadhibisha mimi. Anamuomba nani? Anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoona jawabu zinazotoka kwa watu ni jawabu mbaya, ni jawabu za ovyo, hawakubali jinsi anavyowalingania, basi akaona amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana ndio mahala pa kukimbilia. Pana mafunzo hapa, tunajifunza mambo mengi. Kama unapozongwa sana na mambo, msimkimbilie mtu. Msimkimbilie mtu, mkimbilie mwenyewe ambaye ni Allah. Rabbus samawati wal ardh. Huyo ndio kumkimbilia.
Lakini usije kujibanza kwa mtu yote. Atakwenda kujibanza kwa mtu akifa baada ya dakika 10. Tangu umejibanza utakwenda kwa nani? Eh? Eh? Kwa hiyo Nabiullah Nuhu alayhi salatu wasalam alikuwa anajua vizuri mambo yale, na ni mtume wa Mungu. Anajua mtu wa kukimbiliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akaona hawa watu, hata kama nitatafuta nusura kwa watu wengine, siwezi kunusurika. Nitanusurika kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema Rabbi nsurni bima kadhabun. Ewe bwana wangu ninusuru kwa sababu ya kunikadhibisha kwao. Yani bisababi takdhibihim iyaya bi antuhulikahum. Kwa kuangamiza, maana kunusuru kwangu mimi uangamize hao wote. Maana mimi siwezi kuponda kwa hao. Kila nilivyofanya mahesabu naona hawa watu mimi siwezi. Dawa ni kumalizika kwa hawa watu wote hawa. Sipokuwa wale wachache wale wema. Lakini hawa kama wataendelea kubaki ndio kama katika surati Nuh kwa alivyozungumza Mwenyezi Mungu kiwaacha hawa akatoa sababu yudhillu ibadak. Watawapoteza nani? Waja wako watapotea wote. Hafu hawataweza kuzaa kitu chochote, watazami jitu miovu, mikafiri. Kafara. Mikafiri. Ni watu kiozaliwa, watu namna hiyo ni watu wa nini? Ahlikuhum. Waangamize. Sibakishe mtu yote. Nasema Rabbi la tadhar. Usibakishe, la tadhar, usisaze. Usibakishe kitu chochote, maliza. Asibakie mtu yote. Nabiullahi Nuhu alikuwa na ghadhabu sana kutokana na jawabu za kujibu ovyo na watu kama hawa. Akaona hawa dawa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waangamize wote hawa. Jalla jalal. Zahire. Na kama unavyojua Nabiullahi Nuhu kazi yake. Nabii Nuhu kazi yake alikuwa ni fundi kapenta. Tunahimiza watu kufanya kazi. Kama jamani, mashehe, walimu, maustadhi, mwe na kazi ya ziada nyingine. Sikae tu kwamba basi mimi ni mwalimu, ni shekhe, basi hustahiki kuwa ni fundi wa kujenga, hustahiki kuwa ni fundi kapenta, hustahiki kuwa ni fundi wa kuweza kushona nguo, hustahiki kuwa ni fundi wa magari, hustahiki kuwa ni mtaalamu wa umeme, hustahiki kuwa ni mtaalamu wa IT na nini. Hata mitume walikuwa na kazi zao vile vile. Nabiullah Nuhu kana najaran, alikuwa ni fundi kapenta. Eleweka Mtume salamu alikuwa ni mtu wa biashara, mtu wa business. Lakini sasa ukikaa tu na tasbihi kubwa alafu huwezi kufanya kazi na nini, utakaonyesha mkono watu wakubutu wafanyeje? Hapana shekhe, fanya kazi bwana. Mtume wetu Muhammad akufanya namna hiyo? Na mitume yote imefanya kazi. Eleweka dhahiri. Alafu sio, yani akaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa auhaina ilayhi, tukamfunulia wahai, tukampelekea wahai, anisna'il fulka, tukamwambia tengeneza jahazi, bi ayunina, mbele ya macho yetu, yani mbele ya ulinzi wetu. Limetaja jicho hapo kwamba tengeneza jahazi mbele ya macho yetu. Hiyo ni kuonesha ni ibara ambayo imeazimwa tu, lakini maana yake tengeneza jahazi mbele ya ulinzi wetu sisi. Limeazimwa jicho katika kuelezwa hapo, kwa sababu katika kukilinda kitu mara nyingi jicho linatumika sana katika kuona kwamba kile kitu kiko katika amani na kiko katika salama. Mwenyezi Mungu akaleta hapa, lakini haina maana kwamba Mwenyezi Mungu ana macho hapa. Maana yake ni ulinzi. Meeleweka uzuri? Kwa wahyina na wahyi wetu, yani na amri yetu au mwongozo wetu, tengeneza jahazi. Akaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneza jahazi. Jalla jalalu.
Faidha jaa amruna, itakapofika amri yetu, biihilakihim, kwa kuahilikisha, kwa kuangamiza, wafaratta nur, na tanuri likafurika, ili tanuri la kutengenezea mikate na nini likafurika maji, na ilikuwa hiyo ndio alama yake kubwa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam, kwamba likifurika maji, likajaa maji, ile tanuri la kutengenezea mikate itakuwa ni alama ya kwamba wakati wa kuangamiza umeshafika. Ndio anaambiwa kwamba tengeneza jahazi, na itakapofika amri yetu ya kuangamiza utaona mambo yatakayotokea, na katika jumla ya alama ni ile tanuri kuwa litafurika kwa maji. Fasluk fiha min kulli zawjayn ithnain, waingize ndani ya hilo jahazi wote kwa jozi, jauzeni za ujaini kwa jozi, yani wawili wawili, mume na mke, mume na mke. Ithnain, wawili wawili. Eleka, eh? Anachukuliwa viumbe wa Mungu kutiwa katika ile jahazi kwa pea, wachukuliwa wawili wawili, yani huko wachukuliwa mume, wachukuliwa mke, kwa sababu kama tulivyosema Nabiullahi Nuhu alikuwa ni fundi kapenta, kwa alikuwa ana ujuzi wa kutengeneza jahazi, anajua ilmu ya kutengeneza jahazi, anajua, lakini akatengeneza jahazi mbele ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mafunzo aliyokuwa anapewa na Mwenyezi Mungu, kwamba hapa tengeneza, imara wake utakuwa hivi, imara wake utakuwa hivi, itaweza kustahimili kwa muda mrefu katika maji kwa kiasi kadhaa, na akafanya hivyo Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam. Kisha akaambiwa katika ile jahazi atawapakiza watu namna gani, mwa namna gani, ataambiwa achukue wawili wawili, katika kila kiumbe achukue watu wawili wawili, katika wanyama waliokuwepo. Yaani katika wale wanyama wote waliokuwa kwa achukue wawili wawili, mke na mke, dume na jike. Kama alivyosema hapa, likai la yanqati'a naslu dhalika alhayawani, ile wale wanyama walikuwa wamepatikana, wanaopatikana katika zama zile, kile kizazi chao kisije kikakatika. Meleka, eh? Achukuliwa dume, achukuliwa jike, achukuliwa dume, achukuliwa jike, ili kizazi kisije kikatika. Usikuwa madume watupu alafu wale wakaja kaangamia na yale maji, si kizazi cha mnyama yule chakuwa hakipo tena? Sasa kaambiwa wachukuliwe kwa juzi, wachukuliwe wawili wawili, yani wachukuliwe jike na dume, katika aina moja ya mnyama fulani wanatoka wawili, moja mume, moja jike. Na watu waliangae, maji yalikuwa makubwa sana, yaliingia sana. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Wa ahlaka, eh? Siko sawa? Na ahli zako, yani familia yako, chukue mkeo na wanao, tia umu, watie ndani. Illa man sabaka alayhi alqawlu minhum, ila yule ambaye limetangulia neno letu juu yake miongoni mwao, neno la kuangamizwa, kama vile mkewe na mwanawe Kanaan, kinyume cha Ham na Yafith, waliwabeba wote na wake zao. Lakini katika surati Hud pana basi sehemu inasema, waman amana wa ma amana mahu illa qalil, na ambao wameamini pia waliambiwa wenye walikuwa Waislamu wote waingie mle, walioamini na hawakumwamini Nabiullahi Nuhu isipokuwa wachache tu. Anasema kuna sehemu walikuwa ni watu sita tu na wake zao. Ehe,
Na inasemekana wote waliokuwa katika jahazi ilikuwa ni 78, nusu wanaume na nusu wanawake. Akamwambia chukua na wanao pia wote watie katika hilo jahazi, muendelee na msafara. Lakini katika hao hao kuna ambao wataangamia. Na wale ambao ushakadiriwa kukutwa na hiyo adhabu, basi watakutwa na adhabu. Tabana ikaja hapo, illa man sabaka alihi alqawlu. Sabaka alihi alqawlu ni kuonesha kwamba wao watu watapata madhara, yezungu atawadhuru. Ile ala pale inahukumia madhara, illa man sabaka alihi alqawlu. Kisha kuwa ala tu, basi na maana yake ni Mungu atawadhuru watu hawa. Kuna ala na kuna lamu. Ikija ala ina maana ya kudhuru, ikija lamu ina maana ya khairi. Inna alladhina sabaqat lahumul husna, sabaqat lahumul husna, ile lamu ile ina maana ya khairi. Hapa ila man sabaqa alayhimul qawl ni kuonesha kwamba hawa watu watadhuriwa, wataangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tukhatibni fi alladhina zalamu, wala usinisemeze katika wale waliodhulumu ambao wamekufuru, usinisemeze kwa kuacha kuangamiza. Innahum mughraqun, haika wao ni wenye kuzamishwa tu, ni kugharikishwa. Innahum mughraqun, haika wao ni wenye kuzamishwa, ni kugharikishwa. Mwenyezi Mungu atawagharikisha. Wewe niache mimi Mungu na kazi yangu, najua namna gani nitaifanya. Ndio maana yake. Na maneno mengi ambayo tutarudia tena darasa yetu inshallah kesho, tutaizungumza vizuri zaidi. Lakini labda tuwe faida tu. Anasema Nabiullah Nuh alayhi salatu wasalam, ameishi miaka 950. Miaka 950 ameishi. Jina lake mara ya kwanza ilikuwa linaitwa Yashkur, jina lake Yashkur. Kisha baadaye akaitwa Nuhu, ameitwa Nuhu likathrati manaha ala nafsihi hina daa ala qaumihi bilhalak, wakati walipoombea kuangamia hawa. Baadaye alikuja kama akajuta hivi, unaona. Kwa hiyo akawa anaomboleza, anafu manake ni kuomboleza, kulia kwa kuomboleza, eleka akawa anaomboleza, oh jamani, muombea nini watu wa watu, ningewaacha tu, ningekuwa mvumilivu nikastahimili, unaona. Sasa ule wingi ule wa kulia kwake na kuomboleza juu ya nafsi yake kwamba amewaombea watu wake kuangamia, na Mungu kweli akawaangamiza kwa ile tufani, tutakuja kulieleza mbele. Fanadi maala thalika, akajuta juu ya hilo, ndio akaitwa Nuh. Meleka wengine wamezungumza vingine, wamezungumza maneno mengine. Anasema ameitwa Nuhu kwa sababu hata katika kitabu kinaitwa Mawahibu Somat, sherehe ya Matni Zubad, Nadhmu Zubad, Zubad ile pia ameeleza maneno haya. Nabiullah Nuhu ameitwa Nuhu kwa wingi wa kuomboleza kwake pale zamani alipomtia dosari, alipombeza mbwa. Alimwona mbwa koko yule ambaye ana macho mawili na jicho, hapo kuna alama kama kuna jicho hivi. Wale mbwa si mnawaona? Wapo wale. Basi alipomwona akacheka sana Nabiullah Nuhu. Ni sungura kazi kubwa yule, na nini tena ile? Macho manne shekhe.
Mekuwa yote. Le mumba Mungu akampa akamtamkisha akamwambia wewe una chikaburi wewe mtume wa Mungu bwana. Una chikaburi bwana. Aliyenitia dosari mimi akaniumba hivi. Ndio aliomba vile vitu vyote na akakumbana wewe. Kwa hiyo kama umekumba wewe mzuri au mambo vitu vingine vizuri na mimi akaniumba vibaya. Unatia dosari kuumba kwa Mungu. Yaani kazi ya Mungu unaitia dosari. Unaikosoa. Ah, maneno yalikuwa makali akalia sana na billahi no. Machozi yanamtoka na lilia nafsi yake ndo nimekosea. Akaitwa Nuhu kwa sababu hiyo. Hayo ni maneno mengine ya wanazuoni wanasema namna hiyo. Na aliambiwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu alimwambia aibtani idh khalaqtuhu am aibta alkalba. Wewe unamtia dosari unamkosoa huyu kwamba kaumbwa vibaya. Unalikosoa mimi wakati nilipokuwa nimemuumba ndio unalikosoa mimi? Au unamkosoa mbwa? Nabiyullah Nuhu Manuel akatoka kwa Mwenyezi Mungu akaona makubwa sana akalia sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyo ni Nabiyullah Nuhu alayhi salatu wasalam alioishi miaka 950. Miaka mingi sana. Sisi ukishafika miaka 60, 70, 50 una wasiwasi wa kuondoka wakati wote. Sema Sheikh Mtoto. Ukishafika katika umri huu basi wasiwasi mko mkubwa maskini. Mtu ameishi miaka 950. Na ndio maana alipata chuki anawalingania watu hawaelewi Sheikh. Mwenyezi Mungu angamizi watu hawaelewi. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya Nabiullahi Nuhu. Leo tukomelee darasa letu hapo. Tutaanza kesho vizuri inshallah. Wallahu wali tawfiq. Kwa kuwa tunafahamu chombo alichoamrishwa Nabii Nuhu kutengeneza bila shaka kilikuwa kikubwa. Alikitengeneza kwa siku ngapi chombo? Kitengeneza kwa siku nyingi kama panavyozungumza wanazuoni. Nasema kitengeneza kwa siku nyingi, kuna kauli nyingi, wengine miezi mitatu, wengine miezi miwili, wengine mwaka. Alhasil kwamba alitengeneza chombo katika muda mwingi. Na ni kwa ufundi mkubwa. Na akaambiwa utakapoona ile sehemu ya kutengenezea mikate ile tanuri linafurika haraka sana, ndio upande sasa wewe na wale wanyama na vile viumbe vile ambavyo katika kila kiumbe kimoja, chukua dume na jike, upande sasa mwingie katika. Ndio wakati umefika sasa, wakati wote kuanzia sasa hiyo yatateremshwa maji bila kipimo, yani ardhi itapepesheka maji alafu mbingu itanyesha maji. Kwa hiyo maji yanatoka chini na mengine yanatoka juu. Ndio tutasema darasa letu la mbele litazungumza sana mambo hayo. Ndio akafikia pale mahala akamwambia mwanawe panda, akakataa. Jabu na yarkab mana akakataa, saawi la jabalin yasimuni min alma. Matokeo yake akamwambia bala asima alyawm min amri Allah, huwezi ku hakuna wa kuhifadhiwa na amri ya Mungu leo. Kwa hiyo akasema nitakimbilia kwenye jabali. Akili za kitoto za kijinga. Kama wewe jambo linalokuja ni wahai. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa. Naam. Kuna riwaya ambayo inamwashiria mwanadamu ambaye kaishi miaka mingi zaidi ya Nuhu. Iko habari ya Nabiullahi Adam ameishi zaidi hapo. Ingesema 1300. Nabiullahi Adam. Adam si Abul Bashar. Kakaa sana yule. Alikuwa ni mtu mkubwa mrefu dhiraa 60. Ule upana wa mwili dhiraa 7. Hii mikono hii ifanye mara 7. Kwenda hivi. Mereka. Dhiraa 60 ni mnazi huu. Alikuwa mtu kwa kweli, ndio maana alikuwa anatembea. Manake wakati Mwenyezi Mungu alipomtoa peponi na kumleta duniani hapa, Nabiullahi Adam aliteremkia Pakistan, nani kule Bangladesh. Bangladesh ndio sehemu leo aliyeteremkia Nabiullahi Adam alayhi salatu wasalam. Mama yetu Hawa
ameteremkia Jida, Saudi Arabia. Naelewa vizuri mpaka hapo? Sasa hebu chukua distance au umbali wa kutoka Bangladesh kwenda mpaka Saudi Arabia Jida. Sasa Nabiullah Adam anamtafuta mkewe na mkewe anamtafuta Nabiullah Adam, wanatafutana. Ndio wanadamu wa kwanza ndio wako, kuna wanyama, kuna nini, ni wao tu wawili. Katembea kote huko anakata bahari, anakata nini, anakata hivi, anahangaika kumtafuta mkewe. Akakutana na wanyama wangapi wakali? Akakutana na wanyama wangapi wakubwa? Lakini wafui dafu. Hawafui dafu kwa ule mwili aliokuwa nao na nguvu alizompa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu pia akamhifadhi. Atembea akatembea mpaka akaja akajikuta yuko Jida. Nabiullahi Adam alayhi salatu wasalam. Jamani, ule mji umeitwa Jida. Jida ni kutokana neno Jadda. Jadda. Jadda ni bibi, mzaa babako au mzaa mamako ni Jadda. Meleka. Sasa ule mji umeitwa Jadda au Jida kwa sababu ya na mama Hawa kuwa pale, kuwa ameshukia pale. Ukaitwa Jida. Mimi nimewahi kufika sehemu waleta bustani Hawa. Pale Jida pana sehemu inaitwa bustani Hawa. Kama utatembea Jida siku nyingine, hebu chukua maneno yangu ujaribu kutembea sehemu hiyo. Naona Hassan Omar unatazama sana. Lakini hujafika bustani Hawa. Sasa sisi tulikwenda sana kule kuna bustani Hawa. Nimefika mpaka hapa nimefika. Hiyo ndio sehemu inasemekana hata kaburi yake iko hapo. Mama huyu. Alafu walionana wapi? Walikuja kaonana huko Arafa. Meleka kwenye mawanja ya Arafa, ngoja. Ndio kaja kaonana kule. Yaani kakaa hivi ile mama anawaza atamuona wapi Nabiullah Adam mumewe, na Adam naye atapona wapi? Kila mmoja kachoka. Tataka kile jabal la pale Arafa, Jabal Rahma. Ndio alikuwa amekaa pale yule mama. Alipokaa pale akaja Nabiullah Adam. Ile mama akawahi kumuona Adam. Adam huyu bwana. Lakini Nabiullah Adam yeye kachuka tu hajamuona. Macho yake hajachanganya kumuona, lakini yule mama ndiye aliyemuona mwanzo kumuona Nabiullah Adam alayhi salam. Lakini ikaja ile ada ya mwanamke kwamba anataka lakini ajifanya kama hataki hivi. Ileleka kamaona mumewe lakini ajifanya kama hataki. Ndio hii mpaka leo mwanamke atakuwa anataka ajifanya kama hataki, kama hata. Kama anataka bwana. Mpaka ilipokuja kutokea Nabiullah Adam kumuona, ah Hawa. Anakuja kushangaa ajifanya kama yeye alikuwa kumbe yeye ndio kamaona mwanzo. Kwa hiyo kuna tutaeleza vipande vipande inshallah kwa kwenda. Nasema nataka kukimbilia kidogo. Ndio mama. Usimalize maneno leo, kesho tutasema yale. Kesho tutakuja kueleza, utastarehe sana, utafurahi. Weka akiba inshallah. Haya.